Okay, it was so nice spending time with you. But sasa mimi nitaenda cause ni late na chelewa. Oh, bana moro na sisi jana magida kama saa hii kuna maji yametoka hapo nje mwanzo kwa hiyo lote mazani kubaya saa hii. Samisi highway. Ati highway huko hata ndio kubaya. Watu wamekidnapiwa hapo jana. Wow, okay. How about to bath? Ati Uber. Sasa zenu walimaliza akim. Sekirudu leo maze, kimo likuwa buze mbaya sana. Maze guys, a minute of silence maze. Tunasema repeat kimo, alishikwa kakatwa neck. By the way, babe wacha basi this time nilale nisaidi ukuta. I am Jose Mourinho. Oh nice, feel at home. Maze kuwa free, na kila kidogo. Kila kitu ni hapo, including me alafu. Security, it's type like you. Will you take beef or chicken? Chicken. That's nice. Utapika la, babe? Lazima nikupikie, the best cook ever. Okay, sawa, basi. Ntalala saidi ukuta. Regulations are for the regular players. I am Zlatan.